alituambia nanunua mafuta G2G. Nataka kuuliza hii G2G, lita wangu G2G ni mnyama gani? Huu mnyama anaitwa G2G na kuleta mafuta Kenya ndi anasambaratisha hii inji. Na jana iliongea hiyo maneno, na juzi tumeongea hiyo maneno. Tunataka kujua zile kampuni tatu zinaambiwa ndio zinafaa kuleta mafuta Kenya ni za kina nani? Kama ni za serikali, ziekelewe kwa meza, tujue Wakenya wote wako ndani. Lakini leo nimeona kwa gazeti kashfa kubwa ya mafuta bilioni 17. Wakenya tunaelekea wapi tukiibiwa uchao? Lazima tuamuke na tuokoe nchi yetu kutoka kwa mkoloni mamboleo, tujitawale, tukae imara na tuache kulia njaa, tufurushe hawa watu na tuseme enough is enough with the Kenya Kwanza government. No wonder party leader uliita Kenya kuisha, wanamaliza Kenya. Mungu kucha jamani, Kenya yetu isiiche. Mungu awabariki na awaseme. Haya, asante sana mheshimiwa. Wacha sasa nielekee Trans Nzoia. Nialike kijana barubaru, mbunge wa Saboti wa chama cha ODM, mheshimiwa Caleb Amisi. Karibu. Asante.